Jina lako ndio lenye milango ya bahati. Jina lako, narudia tena mimi Sharif Teacher, jina lako ndio lenye milango ya bahati, sio huyo mganga unayemfuata. Huyo mganga unayemfuata au sikiani kabisa na milango yako ya bahati. Huyo mtaalamu unayemfuata au sikiani kabisa na milango yako ya bahati. Jina lako ndio lenye milango ya bahati. Jina lako ndio lina milango ya nuksi. Hii ni siri nakupa, na kila siku siri hizi nazizungumza. Unakuja kwangu Sharif Teacher, unanifuata, umeniona katika YouTube, katika mitandao hii ya kijamii, na unanifuata kwa lengo la madhumuni uhitaje tiba kwangu. Mimi nikutibie wewe ili ufanikiwe, lazima nilitambue jina lako. Na kupeni siri. Siri hii ukitambua, matatizo yako unamaliza mwenyewe ndugu yangu. Amka. Mganga anakwenda kuchukua mibazi, mganga anayekwenda kuchukua miti, mganga anayekwenda kuchukua matunguri, hawezi kukutibia bila kutaka jina lako. Nini anachokitaka katika jina lako? Ushawahi kujiuliza? Ushawahi kujiuliza hili jambo? Kwa nini tukienda asiseme tu bwana, lete kondoo, lete mbuzi, lete ng'ombe, afu nenda, sitaki jina lako? Lakini haiwezekani. Haiwezekani kutibiwa mtu yoyote akafanikiwa mambo yake bila kutumika jina lako. Kwa hiyo milango ya bahati ni jina lako. Milango ya riziki ipo kwenye jina lako. Milango ya nuksi ipo kwenye jina lako. Milango ya maradhi ipo kwenye jina lako. Milango ya kuharibiwa na kurogwa ipo kwenye jina lako. Vipi ipo? Ipo hivi. Jina lako hilo, tuchukulie hivyo hivyo, liandike katika alfabeti za Kiswahili, yani za Kizungu. Kama ni Asha, andika Asha. Kama jina lolote lile, kama mimi Sharif, naandika Sharif kwa Kizungu. Ili jina ukililitafutia mizani, mizani, tunapozungumza mizani ya hili jina ni zile herufabeti, kila herufabeti ina namba yake. Kwa hiyo katika herufabeti hizi za jina lako unazikusanya kwa idadi moja unapata. Ukishapata kwa idadi hiyo moja, unagawanya katika milango saba unaoitaka. Hii ndio nakupeni siri. Acheni na ile milango 12. Jina lako ukitaka kufanikiwa, leo nakupa siri hii, huipati kwa mganga yoyote. Nakupa siri hii ndugu yangu, tumia. Tumia, matatizo madogo madogo maliza mwenyewe. Wanga wasikusumbue. Wachawi wasikusumbue. Matatizo madogo madogo maliza mwenyewe shida zako. Ukija kwangu nitatumia jina lako. Nitatafuta mlango wa bahati ni upi kwako wewe. Mnaotaka mafanikio, Watanzania wenzangu, mnaotafuta mafanikio, mafanikio hayaji hivi hivi, isipokuwa litumike jina lako kwa usahihi na elimu iliyo ndani kabisa, unaweza kupata mafanikio. Na kiwepo kitega uchumi ambacho kicho kitega uchumi kitasababisha
kitasababisha, kitaleta nasabu ya wewe upate riziki. Kwa hiyo ndugu yangu, jina lako, mganga kaagiza mibazi, mganga anaagiza nini, anaagiza nini kukutibia wewe, anatumia jina lako ndugu yangu. Kwa hiyo, chukua jina lako, ili ujue sasa ni siku gani. Upo mlango wako rasmi wa kufungua wewe, ili uyaone mengine, ili uyaende mengine. Chukua mizani ya jina lako. Chukua mizani ya jina lako. Ligawanye kwa namba saba. Baada kugawanya kwa namba saba, kuna namba itakayoingia juu baada ya kugawanya, na kuna namba itakayobakia chini baada ya kugawanya utapata majibu. Hizo namba ndo muhimu. Hizo ndo lock. Hizo ndo password yako. Hizo ndo funguo zako. Hayo ndio maisha yako ndugu yangu. Na mimi ukija kwangu ndo natumia hivyo. Asikudanganye mtu. Tunguri haifanyi kazi. Isipokuwa jina lako litawekwa ndani ya tunguri, jina lako. Lakini tunguri tu haiwezi kufanya kazi. Wala miti hiyo uliyoiona kwa mtaalamu huyo na dawa zilizojaa hapo hazitofanya kazi kukutibia wewe isipokuwa jina lako. Funguka ndugu yangu, mimi mkweli nakwambia haya. Sitaki kiki kwenu nyinyi, mimi nataka nikupeni faida. Faida hizi muzitumie wenyewe. Namba itakayoingia juu na namba itakayobakia chini ukiipata nitafute. Kwa nini? Sitaki nitaje siri za watu hapa. Namba itakayoingia juu na namba itakayobakia chini ndio funguo yako wewe. Hakuna chama siyo cha nini kitakupa utajiri, siyo chama cha nini. Huko utakapokwenda kwenye ufilmasoni, huko utakapokwenda kujiunga na mambo fulani ya dengu, siyo utajiri wa masharti, jina lako ndio litakalotumika na namba yako ya bahati ndio itakayotumika. Tukiachana ile namba tarehe ya kuzaliwa, mwezi wa kuzaliwa, hapana. Jina lako na namba itakayoingia juu baada ya kugawanya kwa saba na namba itakayobakia chini baada ya kugawanya kwa saba ndio milango yako, ndio mlango wako utakaoonekana vipi utafunguliwa. Kwa hiyo gawanya, baada ya kugawanya nitafute. Niambie Sheriff Teacher, juu imeingia namba kadha, chini imebaki namba kadha. Niambie siri yangu niweze kufungua mlango wangu, nishateseka sana. Ni mimi ndogo yako, kipenzi chako, ndogo wako, mwalimu wako, mwanao. Sheriff Teacher anapatikana Kitonga, Dar es Salaam. Huu ndio ukweli. Hakuna mganga yoyote anayetibia bila kujua nyota. Hakuna mganga yoyote anayetibia bila kujua, bila kufahamu nyota kiundani. Anakwenda kuchukua mti, ujue huyo mti atakwenda kuchukua kama sio saa moja asubuhi, jioni saa 12 ya jioni. Kuna masaa, yale masaa yanayotumika pale ndio masaa ya nyota. Anakuambia njoo siku fulani, hiyo siku ndio nyota yako, kashaangalia jina lako. Kwa hiyo jina lako ndio mafanikio yako. Jina lako ndio lina milango ya bahati, milango ya utajiri, milango ya kutajirika, milango ya kuofukara, milango ya kurogwa, milango ya maradhi, milango ya nuksi. Ya hiyo milango yote ipo kwenye jina lako. Hata mimi ukija kwangu nitakwambia jina lako ni nani. Sheriff Teacher.